Stars kwanza. Taifa Stars kwanza. Eh bwana safi lakini. Nini? Eneo muhimu sana hili. Maana afisa habari lazima uchagize. Yeah, of course imekuwa eneo lilikuwa kimya kusema kweli kwa muda mrefu. Nadhani sasa amechukua mkondo ambao Watanzania wanautaka. Na. Kwa sababu unajua siku moja hapa tulikuwa na mjadala wa kwamba hivi Watanzania wanahitaji kupigiwa bigula mbiu ya kwamba tunataka tunapaswa kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Lakini tukakubaliana kwamba ni muda umebadilika. Yeah. Zamani kwenye mechi za Simba na Yanga kama hii zinakuja tarehe 19, usingehitaji kumshawishi mtu kwa namna yoyote, si upite barabarani ufanye road shows, sijui uende sijui Mbagala kwa Mangaya, sijui Mbagala gani. Licha kwamba kijana wako Mediale anafanya. Yes, anafanya kwa sababu ya mahitaji ya sasa. Yeah. Lakini nazungumzia zamani, yeah, ukisema tu kuna mechi ya Simba na Yanga, saa 4 watu wameshaanza kufurika kwenye kiwanja. Hakukua na hizo hakukua na hizo road shows. Ndio maana kuna wakati mwingine unahisi kwamba labda mapenzi watu yamepungua kwa sababu tunasema watu wapendi national team wanapenda timu zao. Yeah. Lakini hata Jemedari sio kama uwepo wa Azam TV ndo umenani umepunguza watu kuja viwanjani. Mbona tukienda kwenye zile nani zetu watu wanajaa na Azam TV wanaonyesha. Mm, ibandaumiza. Si ndio? Kuna siku ya mwananchi, Simba Day, watu sio wanajaa pale. Lakini inatumika nguvu unajua kuwaleta. Nguvu kubwa. Nachosema? Hiyo nguvu inayotumika kuwaleta. Si ndio? Ambayo Ndimbo alikuwa haifanyi kuleta watu kiwanjani. Kwa sababu ya wakati uliopo. Nazungumzia zamani hakukuwa na nguvu inayotumika. Yeah. Watu walikuwa wanakwenda pale kiwanjani kwa sababu ya mahitaji yao tu ya kuna kuona Simba na Yanga. Yeah. Zamani national team watu walikuwa wanakwenda wenyewe tu. Lakini sasa hivi sikuna mahitaji yao, watu wanapaswa kupita kwenye maradio, watu wanapaswa kupita barabarani kwenye road shows, yeah, kufanya ili kuita watu. Kwa sababu kama trend ndio hiyo, then idara ilikuwa imejisahau. Sasa imerudi kwenye trend ambayo ndio uhalisia wake. Na niwaambie watu wa mwanzo kufanya road shows kwa ajili ya kwenda kiwanjani walikuwa ni mashabiki wa national team. Ndio. Yes, hazikuanza vilabu. Vilikuwa national team ambayo ilikuwa imekosa mvuto. Wakati Masio Massimo anakuja, alikuta national team inazomewa national stadium pale. Inazomewa kwa sababu walio kuwa wanazomea wengi walikuwa mashabiki wa Simba, na simply team ilikuwa inavaa jezi za njano kwa sababu ya mahitajio ya rangi zake, ilikuwa njano, blue, nini. Watu akauliza mbona national team inazomewa? Akasema wale ni mashabiki wa Simba ambao hawataki hiyo rangi ya njano. Sawa, tulikuwa washamba kiasi hicho. Yeah. Huo ni ushamba maana yake. Mm. Sawa. Kwa hiyo Masimo akasema hapana, tuvae jezi ambazo zita accommodate watu wote. Ndio siri ya kuingia tukavaa mpaka jezi nyeupe ambazo haikuwa jezi ambazo tunavaa muda mrefu. Yeah. Kwetu sisi sielewi msingi wa kwa nini tunavaa jezi. Wengine wanasema inatokana na bendera ya taifa, wengine mwingine atakwambia maneno yake mwenyewe anayojua. Yeah. Lakini jezi zetu sisi zilikuwa njano ikiwemo, na zilikuwa zikivaliwa pale washabiki wa Simba hawataki wanaizomea team, simply imevaa jezi za njano ambao ni ushamba umepitiliza. Sawa. Aya, tukatoka huko. Massimo akasema basi tuvae jezi ambazo zita accommodate watu wote. Yeah. Zikaanza hizo road shows para Buguruni, si wapi. Sasa hapa katikati Taifa Stars ikaamini idara ya mawasiliano ya TFF ikaa imelegelega kidogo kuona wako hawa au mimi nawaona siku zote. Nawaona hata ukisafiri siku ukienda Abidjan, ukienda wapi, unawaona ambao they are few. Sio. Lakini kitu kimoja bado kinaniumiza. Swala la Taifa Stars ni swala la nchi. Sio swala la baadhi ya watu. Sio swala la baadhi ya wasemaji. No. Why every day ni Ahmed Ali, Ali Kamwe na Hashim Ibwe? Why? Kwani hii ni timu ya Simba, Yanga na Azam? Hii ni timu ya nchi. Unataka kutuambia hao ndio peke yao wanaweza wakahamasisha watu wakaenda kiwanjani bila kujali na wasemaji wengine au influencers wengine walioko kwenye nchi? Leo hao wakiwa hawako kwenye nafasi zao walizokuwa nazo leo, bado utawaita pale au utawaita watu ambao watakuwa kwenye position hiyo? Kwa hiyo ni swala la kufikiria mbali zaidi kuliko ni wanapofikiria sasa. Kwa sababu I believe kuna watu bado walikuwa na sauti kubwa kwenye nchi. Hata ukimtaka Tobias Kifaru akusemea, atakusemea. Hata ukimtaka Masaubiri akusemea, atakusemea. Why Ahmed Ali, why Hashim Ibu, why? Kwa nini umeamua kugawa? Kwa sababu anatoka kwenye klabu kubwa zenye mashabiki wengi na wana ushawishi mkubwa. Wazo langu mimi ni angali mimi kwangu hapana. No. Kwa sababu ukiniambia Masaubiri
ana ushawishi mkubwa kweli kweli. Yes, Tobias Kifaru ana ushawishi mkubwa kweli kweli. Lengo langu mimi ni influencers. No. Hao waliopo hapa Karigo huyu kwani anatoka kwenye timu gani? Hapana. Why is he always there anahamasisha watu waende kwenye national Taifa Stars support. Kwa nini umchukua Taifa Stars support wanatoka Simba Yanga au wanatoka Azam? Kwa nini wanahamasisha? Kwa nini wako hapa leo kuhamasisha? Kwa sababu tunaamini ni influencers ambao wanaweza kuita watu kwenda kiwanjani. Hoja yako Jemedari kwenye hilo ni nini? Kidogo ukisamalize. Ni timu ya taifa, sio timu ya vilabu vitatu. Do you get my point now? I know. Sio timu ya Ahmed Ali, sio timu ya Likamwe, sio timu ya Hashim, sio timu ya Azam, sio timu ya Yanga, sio timu ya Simba. Sawa? Hii ni timu ya umma. Wewe mkai kama una nafasi kwenye jamii and we see unafanya michezo, watu wanakufuata, then tukuchukue utusaidie kuita watu kwenda national stadium for the national team. Kweli. Sawa? Sio tuite baadhi ya watu simply kwa sababu huyo mtu leo ana position ya kuwa msemaji wa Azam au anakuwa msemaji wa Simba au msemaji wa Yanga. Hivi nikikwambia Azam wenyewe akikaa shimuiba aite watu waende kiwanjani wanaenda. Azam wana watu wangapi? Why do you call him? Kwamba anaweza kuita watu kwa ajili ya national team. Asimu anaweza kuita watu, tumuulize wanacheza na Tabora pale, afu tumlete hapa asubuhi mpaka jioni aite watu waende. Lakini kuna kipindi walipewa fursa kina Mwijaku na Baba Levo, watu wakasema hao sio watu wa mpira. Unaikumbuka? No. Hiyo tena nyinyi wachambuzi Jemedari, sehemu tofauti. Naam. Kwa sababu kwenye hiyo kamati mimi nipo. Unakumbuka? Sawa, kwenye hiyo kamati mimi nipo. Na hizo ni sehemu tofauti. Na watu hawajijua wala ile kamati imeumbwa kwa sababu gani mpaka leo. Sawa? Kwa hivyo ni vitu tofauti. Tukitaka tuongea hapa kidogo nafikiri hawa watu wapo hapa watakosa nafasi, lakini mimi nimetoa hoja yangu. Yeah. Hii ni timu ya umma, hii ni timu ya nchi, tutafute watu wote ambao tunadhani wanaweza kutusaidia kuita watu kwenda kiwanjani waende bila kubaguana. Kila siku ikiwa ni huyu na huyu. Na Jemedari huwa inakwenda mpaka hata safari za timu za taifa. Yes. Kuna wakati unaweza ukashangaa tu. Kuna watu wana, hata hawa kina Karigo ambao leo hapo wanazungumza ni kwa sababu tuko kwenye mechi ambayo iko mbele yetu, sio? Tutatumia muda mwingi kuzungumzia mechi iliyopo. Lakini huko nyuma huko kuna wakati watu wengine wamewahi kutopata hizo nafasi, imebaki ya watu wawili watatu, watu wachache. Kama anavyosema Jemedari, hii ni timu ya taifa. Hii ni timu ya nchi. Hii ni timu ya nchi. Yaani hii ni timu yetu sisi sote. Tusilete mambo mengi kwenye timu ya taifa. Tusiigawe kwa kuiona kwamba eti fulani leo anaisemea Yanga kesho. Hivi Hashim akiwa nje kuisemea Azam utamuita aje kukuhamasisha amlete nani kiwanjani? Na ni kweli sisi. Ndio nakwambia hivyo. Muda mrefu kweli sijaona katika hamasa hizi, sijamuona Tobias Kifaru. Masaubira angalau kidogo. Tunao watu wengi tuwatumie. Tuwatumie watu wote hawa tuwatumie. Sawa? Tuwatumie kwa sababu hawa pia kwenye timu zao wana support. Tuwatumie tu. Yeah. Tuwatumie ili tulete watu pale kiwanjani. Lakini pia ili kuondoa sintofahamu ya either sisi tunatengwa ni timu ya wale. Na ni kweli hizo hoja zipo, unajua hizo Jemedari. Mimi sijui kama zipo, nasema mawazo yangu. Nasema yani sasa ukitaka hamasa ni Ahmed Ali, Ali Kamwe, Ibwe. Hataki kutoa lawama hapa, lakini baadhi pia wasemaji wa timu nyingine sisi ambao tunazungumza nao wanabainisha hivyo vitu. Haya ni mawazo tu ya mimi kutoka kwetu Lindi. Ndiyo. Tama kule. Ndio nimeyatoa. Na kama umesema hapo ujue kuna jambo hapo Jemedari. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.